ya mambo mkuu yati sasa. Mambo malizie inshallah darasa lijalo tutakuja mambo ya pressure ya macho. Pressure ya macho ambayo nayo pia hii imekuwa mtihani mkubwa watu wa pressure macho. Haya. Sasa tunakuja kwenye mambo ya midiso. Midiso. Sawa? Haya. Nakutajia vitu simple tu. Sawa, tushakutajia pweza kwenye chungu vile vile na tunaendelea kupata ushuhuda. Na kuna mmoja alivunjika tamaa kuoa. Ijumaa ijayo naona tunaenda kumpa mke sasa. Baada ya kutumia yeye. Unamchezea pweza we. Tena kwenye chungu. Tunaenda kumpa bana. Alishakata tamaa yeye hawi tena, sio nini, basi nini. Hakuamini baada ya siku ya tatu ya nne jogoo alfajiri anawika. Na ndo kawaida mwanamume alfajiri lazima awike yule. Asimame. Sasa ukiona alfajiri hajasimama yule, tafuta ufumbuzi mapema. Sawa? Kuwati jamaa. Midiso. Sawa? Chukua jazan. Yaani ngoja tuseme kwa lugha yetu ya taifa. Keroti. Keroti tafuta tatu hizi. Keroti tatu. Ni maarufu hizi keroti. Thaumu punje, punje tatu. Thaumu punje tatu. Zanjabila upate nchi, nchi tatu. Unapima ile nchi tatu. Zanjabila ni tangawizi, jinja, tangawizi mbichi. Hii usimenye. Wewe ikoshe tu. Sawa eh? Kipande cha limao au ndimu kipande. Tena upate ile kijani. Sawa eh? Hivi vyote visage pamoja. Upime maji kiasi kama glass tatu hivi. Uisage barabara afu ichunye. Upate glass hizi tatu. Glass moja kunywa asubuhi, glass moja kunywa baada ya lunch, glass moja kunywa usiku. Dumu hii kunywa hii. Kama muda siku 10 mpaka muda siku 21 tumia. Na pia si mbaya vile vile. Ukafanya ndio kinywaji chako. Ili kujitengeneza vizuri. Sababu kile unapokwenda mbele huko mambo yana alikuwa sio jitengeneze kabisa unyoke akinga. Weka kwanza jitibwe. Tibu kama una tatizo la muda mrefu tumia muda siku 40. Weke sawa. Alafu mwenyewe kila wiki unaweza kutumia mara mbili kwa siku. Ukishakuwa huko huko vizuri. Keroti tatu, kitunguu saumu punje tatu. Sio vitunguu vitatu, vipunje. Punje tatu. Hizi utavimenye. Sawa eh? Tangawizi au jinja au zanjabil nchi tatu mbichi. Leimuni ile limao au kikosa limao ndimu kipande. Sasa hivi yote hivi ifanye kuwa ni juisi. Sage pima glasi zako tatu ndogo au vikombe vya chai vidogo, pima vile tatu, kamua, unakunywa kikombe cha chai kidogo, glasi ndogo asubuhi baada ya lunch na baada ya dinner. Sawa, yani usiku au wakati wa kulala unakunywa. Fanya hivyo. Kama tatizo sugu tumia muda wa siku 40 afu jiangalie. Na ukishakuwa uko vyema vizuri basi japo kwa wiki mara mbili tumia hivi. Sasa hivyo yote vinaendesha. Naona hii kwa leo inatosha hii.